Welcome to Mr. Stick Comedy. Subscribe to our YouTube channel. Follow us on our socials. Thank you. Hello, mjomba unya. Yeah? Unajua 14 February bana ni siku gani? Sijui. I'm sorry. Ai, ni siku ya ndizi zote kutalaza maze. Alafu kuna nguna hapa hivi anadai nitume fare maze. Nifanyaje? Uwezi kukula ile ambaye hujapata. Sasa nisitume kitu hata ya credit. Hata ndururu. Oya lonya bana. Kuna mtu hapa anadai doza pitu. Sijui unaweza pata wapi zile freezer gaba? Tu hapa. What do you say? Hospitali yetu hapa. Hey, do I liar? You can do it. Tafadhali, subscribe.